I can take care of myself. This continues. Mwaka 2022 ni mwaka ambao tunasubiria filamu nyingi ambazo zinapaswa kutoka mwaka huu. Kuna watu wamejipanga ili madi waweze kutoa filamu zao kali, filamu zao mzuri ambazo sisi pia tunazisubiria. Na kwa hiyo leo nimekuja kuletea filamu tano ambazo zinasubiriwa pia nazo 2022. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kusubscribe kwenye channel yetu, pia unaweza ukashare, ukalike video ili madi tuweze kuwa pamoja na kila utakapopakia video zetu uwepo mtu wa kwanza kupata video zetu. Filamu ya tano ni filamu ya Studio 666. Filamu hii ni ya horror, pia ni ya comedy. Tarehe ya kutolewa ni Februari 25, 2022 Marekani. Mkurugenzi anaitwa BJ McDonald. Hadithi ya hii filamu inasema kwamba washiriki wa bendi wa muziki wa rock 4-5 wanahamia kwenye jumba la Encino lililozama katika historia ya muziki wa rock na kurekodi albamu yao ya 10 ambayo inatarajiwa kutoka. Filamu hii ni ya horror, yani zile filamu za horror movie, pia kuna comedy, yani wamemix ndani ya filamu. Na filamu ya 4 ni filamu ya Black Panther Wakanda Forever. Black Panther Wakanda Forever ni filamu ambayo inakuja na ya shujaa wa Marekani ambaye anatokana na wahusika wa Marvel Comics. Black Panther inatayarishwa na Marvel Studio na kusambazwa na Walt Disney Studio Motion Pictures. Inakusudiwa kuwa ni muendelezo wa Black Panther filamu ya 30 katika ulimwengu wa sinema za Marvel. Filamu hii inatolewa tarehe 11/2022 USA, yani Marekani. Mkurugenzi anaitwa Ryan Coogler, starring anaitwa Lupita Nyong'o, Danai Gurira, Martin Freeman na wengineo wengi. Filamu ya tatu ni filamu ya The Flash. Filamu inakuja na shujaa wa Marekani anayotokana na musika wa DC Comics mwenye jina moja. Filamu hii inatolewa na DC Film, Double Dream na kuwekwa ilimadi kusambazwa na Warner Bros Pictures. Pia inakusudiwa kuwa filamu ya 12 katika DC Extended Universe. Tarehe ya kutolewa ni November 4, 2022 Marekani. Mkurugenzi anaitwa Andrea Muschiet. Filamu ya pili ni Black Adam. Black Adam ni filamu inakuja shujaa wa Marekani inatokana na musika wa comics mwenye jina moja. Filamu hii inatolewa na New Line Cinema, kuna DC Film, kuna Seven Books Production na Flying Pictures. Pia itasambazwa na Warner Bros. Tarehe ya kutolewa ni tarehe 29 Julai 2022 Marekani. Mkurugenzi anaitwa Jaumi Correct Sira. Na umu tutapata kumuona Dwayne Johnson, pia kuna Noah Centineo. Filamu ya kwanza ni filamu ya Batman. Hadithi inasema kwamba Zaraida anacheza mchezo wa tali wa paka na panya, Batman Commissioner Gordon, katika wa Gotham City. Tarehe ya kutolewa ni tarehe 4 March 2022 Marekani. Mkurugenzi anaitwa Matt Reeves, mwigizaji anaitwa Robert Pattinson, Zoe Kravitz, Paulo Dean, Geoffrey White. Bajeti ni $1,000,000, wahusika kutoka DC. Kwa hiyo hizo ndizo filamu tano ambazo zinasubiriwa kwa hamu 2022. Ziko filamu nyingi, kwa leo nimekuja kuzionyesha filamu tano. Kesho tutaingia tano zingine. Tutaangalia kama kutakuwa na uwezekano wa kuzimaliza filamu zote. Tutaangalia kama tutaweza, basi tutafanya. Kwa hiyo leo nimekuja kuonyesha filamu hizo. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kushare, kulike ili mradi tuweze kuwa pamoja kwenye channel yetu pendwa.